sijui nitaongea kufanya laini gani. Because coming to this meeting, I came as the coordinator was Gishu Peace Fund. Na kufika hapa sababu ya kujulikana mambo yamebadilika. But all in all, I can answer all those questions. So before I say so much, I want to thank God because of this forum. I want to thank God because of Rural Women Peace League and everybody on board. I'm so grateful to have met Salina. Nimefurahi kuona Mama Salina. Because all through, nimekuwa nikijua Mary kama mwenye hii program. I salute you, Mary, and I respect you. So Mama Salina, we really want to say thank you. You have done us proud. Umetendeza Rural Women Peace League. And because I've joined this program through Uasin Gishu Peace Forum, Mama Salina, tutatembea pamoja. Tutataka kutembeze, kutembeze na papaya, because you are a hero. Vile unanyamaza, vile unakaa kama una habari na uko na habari nyingi, Mungu akubariki sana. I really want to thank you because of that. So nimekuja hapa sababu ya Uasin Gishu Peace Forum. Labda kuna watu wananijua kidogo, wakati mwingine niliona mambo ni kama haiendi vizuri, na nimekuwa ofisa ya kaunti karibu miaka 20 zilizopita kama msimamizi wa maendeleo ya jamii, gender department, na nikaona wacha nitoke nje niweze kusaidia kina mama. Nikaenda kiwanja kingine labda haikuwa yangu, nikasema wacha nijaribu siasa kidogo, na katika hiyo kiwanja haikuwa mzuri sana. So I thank God sababu siku resign mheshimiwa mwenye huko hapa. Baada ya siasa, nikarudi mbio sana katika ofisi yangu na nikahakikisha kwamba nimeketi kama ofisa. So katika hiyo hali, I had foot soldiers, hata nao walikuwa wameathirika kiasi sababu walikuwa naona women rep, wakalia kidogo, and because she has been in Nairobi for so long, one of the members akasema, ma'am, we are not going to sit down. Lazima tuamuke, tuongeleshe watu wetu, and that is the time tulikuwa na siasa nyingi katika Uasin Gishu County. Walikuwa Uasin Gishu walikuwa inaonekana kama hotspot. And my foot soldiers wakasema Uasin Gishu County is not going to be hotspot anymore. Na wakasema tutajiandikisha and we'll go to a forum ambayo inaitwa Uasin Gishu Peace Forum. And today I'm very happy to be with Susan Maina, who is our national coordinator. Na nitaomba mpatia tu dakika mbili because she's my boss. So naomba Susan Maina, because mimi nitaongea sasa kama officer wa county hii. But being my boss, I just want to give you 2 minutes. Useme jambo kuhusu Uasin Gishu Peace Forum. Sijui program utapata dakika mbili. 2 minutes. Sawa. I don't want to go and sit down because mama ndio asipitishe. I'm so humbled to be here. Selina, I've been told so much about you. So much, and everybody has been asking me, are you working with the Rural Women Peace League? And because we started at a time when we really didn't even know what this was, we were just, a passion was, what can we do in Uasin Gishu? Why should we be living like this? And we said, we needed to be a voice as residents of this county. I'm born in Cheptiret, married in Muranga, but our hearts were bleeding for home. Just to see peace in Uasin Gishu, that is how Uasin Gishu Peace Forum started. And we were going every corner, doing whatever we thought we could do. Like today we were doing a tree planting event, because Uasin Gishu is also bleeding environmentally. We don't have rain. So we just come planting trees in Gishu Primary School. We planted 400 seedlings this morning, trusting God that the rain will come. So we want to work with as Rural Women Peace League to give you support and to work with you in the county. So we really desire to work this journey with you. We've been told so much, and maybe we've met in a few forums. Yeah. And I was there for the DIAR Awards, and I saw you, people received the award. And Uasin Gishu Peace Forum is also part of the Man Women Network, so we were around as a obviously. So just for 2 minutes, I want to promise that we are going to get a safe house for our women at Uasin Gishu. Wow! We have set aside some funds from our department, and Mr. Badro, unajua tuko na new CEO, na tutafanya jambo. I promise that we get a good place for our people. Also, as a gender desk officer, nimefurahi kukuona. We have set some money in this financial year, and next year we are going to do big things for this county. Tutaki kusikia wa mama yetu wamelepigwa tena. Hatungependa kusikia wasichana wetu wanauawa tena. And through gender desk, we want to talk to our police officers. Police officers, please. Wacha tusaidie maofisa wetu. Watoto wetu wanakufa. Wasichana wetu wanakufa. And through Uasin Gishu Peace Forum,
very lucky to be appointed to be one of the members. Na naomba Roho wa Mungu atusaidie. Tutembee pamoja katika hiyo safari. Sababu mambo sasa si kawaida. Mambo si mazuri, ujui nini ndani ni Al-Shabaab. Ukiona mama amejifunga vizuri kama Mrs. Bito, unaanza kumshuku. The other day nimeenda my leader, nilipokuwa ndani ya gari, mtu anasema, "Hey, mchunge, kuna bomu ndani ya gari." So unaona hata mambo yanashinda. So I didn't want us to do something.